wa watekaji na wauaji sio kwa kuingia barabarani, sio kwa kutukana matusi. Mwisho wa wauaji na watekaji umefika, lakini narudia tena, sio kwa kuingia barabarani ukafanya fujo, wala sio kwa kukaa mahali fulani kwenye platform fulani ukatukana matusi. Huo sio utaratibu, kwa sababu haya nimeshakwisha yazungumza mara kwa mara kwamba huwezi ukalumbana, huwezi ukapigana kwa kutumia eti ubaya kwa ubaya. Ubaya hauwezi kuujibu ubaya kusuluhisha tatizo. Narudia tena, yaani chuki haiwezi kusaisha chuki nyingine ikaleta suluhisho hata mara moja. Watu mnakwenda makanisani, watu mnakwenda misikitini, watu wanakaa kwa meditation sijui katika dini mbalimbali, lakini je, huko hamfundishwi au kuhubiriwa habari ya imani ya Mungu, kwamba Mungu yupo na mmewekewa utaratibu mbalimbali wa namna ya kufika kwake na namna ya kumtegemea? Sasa shida iko wapi? Hawa wanaoingia mabarabarani na hawa wanaotukana matusi hawana dini? Wana dini. Je, wanakiuka maelekezo ya yule Mungu katika dini yao? Tunarudia tena hapo. Ina maana wanakwenda kinyume na yale mafundisho ya dini zao. Na kwa nini wanakwenda kinyume na dini zao wakati wameambiwa mambo yote ni kumtegemea Mungu? Sasa nyinyi mnaingiaje barabarani? Nyinyi mnafanyaje matusi? Sasa ngoja nikwambie jambo moja. Mtasubiri sana utaratibu wa namna, katika utaratibu wa namna hiyo, kwa sababu nyinyi badala ya kutegemea Mungu eti mnajitegemea nyewe wenyewe kwa nguvu zenu za kuingia barabarani na nguvu zenu za kuweza kuzungumza matakataka, mambo ya matusi. Lakini hivi unavyotaka kutokomeza maradhi, unaendelea kuchoma sindano wagonjwa tu, au unakwenda kutafuta chanzo cha yale maradhi, yaani lile tatizo? Maradhi haya ni malaria. Je, malaria inatokana na nini? Malaria inatokana na mbu. Je, mbu wanapatikana wapi? Kwenye madimbwi au kwenye vyoo vya shimo? Sasa tunafanyeje? Tushughulikie hayo mashimo, tushughulikie hivyo vyoo vya mashimo, tushughulikie hayo madimbwi na vitu vingine ambavyo vinahifadhi maji ambavyo vimewekwa tu katika maeneo ya makazi ya watu, ili tukishayatoa yale matatizo, ina maana chanzo cha malaria kinakuwa tumeshakiondosha. Kwa hiyo kinachobakia ni kumalizia hao wagonjwa ambao bado wanavimelea. Wakishapona, ina maana hakuna mbu mwingine wa kuweza kuwauma na kueneza yale maradhi. Sasa inakuwaje watu mnasinzia? Je, utekaji na uuaji umeanza jana na juzi, mwaka jana na mwaka ulio mwingine, au miaka 10 tu iliyopita, katika namna ya mtazamo wa kidunia? Sio unakaa unaangalia nini kinaendelea nchini kwako. Je, umeshajua utaratibu wa namna hiyo umeanzia wapi? Mimi leo hawa wauaji na watekaji naozungumzia ni wale watekaji na wauaji wa kidunia ambao wametuletea mifumo ambayo inatulazimisha sisi kufuata. Wanatutengenezea sisi bidhaa ambazo lazima sisi tuzinunue na kuzitumia. Dunia sasa inatengeneza plastiki ina kemikali. Dunia sasa inageuza zile mbegu zetu za asili, zishapotea. Kuna mbegu zingine ambazo na zenyewe zina uharibifu, lazima tuzitumie. Tena tunahimizana kabisa. Haya, mbolea na yenyewe hali kadhalika ni ushahidi wa kutosha. Leo hii ardhi iliyo nyingi, usipotumia mbolea upate kitu, mazao hayawezi kustawi, kwa sababu tayari zile mbolea toka miaka hiyo ya 70 zimekuja zikaharibu ardhi.
Haya, tuangalie jambo lingine. Je, mifumo ya kisiasa ya nchi zote unazofahamu wewe na pamoja na nchi yako wewe, hiyo ni mfumo ambao ulianzishwa na utaratibu wa machifu? Nimeshalirudia sana hilo jambo. Je, ni machifu? Je, ni wale ni kutoka katika asili yetu ya mila na desturi za Kiafrika, ni ndio mifumo yetu, au ni mifumo tuliyoletewa? Kwa hiyo kwa kifupi, hiyo mifumo ndio iliyoletwa na hao watekaji na wauaji wa dunia. Sisi wote ndugu zanguni, tumetekwa na kundi dogo kubwa la watu ambao wako huko, ambao hawafikiri jambo lolote zaidi ya kutudanganya, na sisi tunakubali kudanganywa. Ni wakati mwafaka sasa kwamba lazima tuanze kuamka na kuanza kutafuta tatizo na kuanza kumtegemea Mungu. Mkono wa Mungu ndio utakaofanya kazi ya kurekebisha haya mambo, kama sisi wote tutarudisha mioyo yote kumtegemea Mungu wa kweli, sio huyo Mungu aliyoko kwenye hizo dini zenu, kwa sababu tayari ameshaonekana ni batili, ni wa uongo. Hata mafundisho na yenyewe ndio yalikoanzia, uongo wenyewe ulikoanzia kubainika kwenye maandiko mbalimbali ya vitabu vya dini, na vitabu vingi ambavyo vyenye maana vilichomwa moto vikatupwa, vingine kwa bahati nzuri watu walificha, vimeanza kupatikana, na sasa tunaanza kupata mwanga wa nini kinachoendelea. Wewe unaambiwa kwamba tuna sayari, yani sayari zilizoko huko hewani ziko 9. Ziko 9, ni uongo. Haziko 9, umefichwa, kwa sababu mambo yote ya elimu wao ndio wanaoweka mezani kwamba lazima mjifunze haya. Haziko 9, ziko 49, yani 40 zima wamechikichia hivi, kwa sababu wao ndio wenye madarubini ya kuangalia, na wanalo lolote wanalojua wao wanaweza kuwatangazia wananchi wa dunia kwamba ziko sayari 9 tu. 9 tu gani? Hakuna, ziko sayari 49 na zina viumbe wengine, zina watu wengine ambao wana ustaarabu mkubwa kuliko wa kwetu. Hapa inaonekana ni kama tunaweza kusema wapi, nchi la kishamba, yani ni dunia ya kishamba hivi ya ushamba, hatuna ustaarabu wowote. Na ndio maana hawa jamaa wamefika mahali wanatuburuza. Lakini je, sisi pamoja na hao wenzetu ambao wako kwenye sayari na wenyewe ni moja ya sayari kama hii ya kwetu, je, wanakubaliana na hili jambo? Hawakubaliani. Je, na wao mwanzo wao ni wapi? Je, wao hawana muunganiko na Mungu wa kweli? Ndio, wana muunganiko wa Mungu wa kweli. Je, haiwezekani wao wakafunuliwa na Mungu wa kweli ili waje watusaidie? Umeshafika ukawaza namna hiyo? Au ni kwa sababu tuliambiwa kuna sayari 9 na sayari zenyewe hazikaliki, hakuna maisha, sehemu zingine kuna moto tu, sijui nini? Hapo anakuambia tumekwenda tumeangalia, tumetua mwezini. Uongo, hawakutua mwezini. Fanyeni utafiti, hawajatua mwezini, hawajawahi kutua mwezini. Hawa wameweka tu huku kubebeshaji fulani, kutudanganya na kutuambia eti dunia ni ya mviringo. Nilishazungumza habari hii. Dunia sio ya mviringo bwana. Ni vipi bwana? Dunia sio ya mviringo, iko tambarare. Kwa hiyo narudi kwenye mada kwamba wale watekaji na wale wauaji, wale waliotuteka mawazo, maanake wametuteka mawazo, mwisho wao umefika, kwa sababu kwa namna moja au nyingine tayari tushaanza kupata msaada, na sasa hivi tunatakiwa tuanze kuamka ili tujitambue na tuanze kuamini kwamba mafundisho ya dini zingine yamekutudanganya. Mungu hatuambiwi tusiendelee kuambiwa kwamba eti pepo iko juu, mbingu iko juu, sijui Mungu yuko juu. Hapana, Mungu yuko ndani yetu, kwa sababu sisi ndani yetu tuna uungu. Sisi ni nafsi. Nishazungumza sana ya mambo. Sisi ni nafsi. Kwa hiyo lazima tuanze kupata maelekezo kutoka kwenye nafsi zetu na kuanza
kutuweka katika mazingira ambayo sio ya kufanya vitu ambavyo ni hasi, vitu vya hovyo hovyo, mawazo ya hovyo hovyo ya kuweza kuwachukia wenzetu, binadamu wenzetu. Hata huyo anayeteka watu na kuua, na yeye vile vile ni binadamu. Basi wewe badala ya kwenda ukamshambulia au ukaingia barabarani ukapoteza muda wako au ukapiga makelele ya kutukana kwa hasira, ukafanya jamii iungane na hiyo energy yako, yani na huyo mirindimo yako ya hovyo hovyo ya chuki, ukawagawia wengine. Hii tabia na yenyewe tuanze kuiangalia kimakini. Sio mtu unakuwa tu mshabiki wa jambo, eti mshabiki kwa sababu kuna mtu yuko mahali fulani anapiga kelele, anatukana, na wewe unamfuatilia na unamsifu tu. Yaani unasifu ujinga, unasifu matakataka, wakati Mungu ya kweli yupo. Mungu wa kweli yupo. Na wewe sasa, kwa nini wewe huwezi kuamini? Kuamini kwa sababu wewe mwenyewe hujitambui kwamba wewe ndani yako una uungu. Wewe bado uko kwenye usingizi. Ndio maana hata hao wanaokuteka na kukuua wanaendelea kukuburuza, kwa sababu wewe bado ni mjinga. Sasa usitake wewe kulaumu watu wakati wewe mwenyewe ndio tatizo. Wewe ni tatizo, hutaki hata kumtambua Mungu wa kweli ambaye yuko ndani yako, na ukasikiliza maelekezo yake na ukafuata, ukaishi katika maisha ya namna hiyo. Halafu uone yeye kama ni Mungu wa kweli na wewe kama ndio mwanae atakusaidia vipi? Atakuacha tu uanze uendelee na hao watu wanaokuteka na kukuua? Hapana. Kwa hiyo wachache tunaomba, tunashukuru wachache wenzetu wengine wachache duniani ambao wameamka, wamesababisha msaada. Umekuja sasa, msaada upo tayari, mkono wa Mungu uko hapa. Mkono wa Mungu uko tayari hapa. Kwa hiyo wale ambao walikuwa nadhani wataendelea kuwateka mawazo watu au kutekateka watu na kuua, mwisho wake umefika, na unafika katika mtindo huo, kwa sababu mkono wa Mungu umeshafika. Kwa hiyo wakae katika mkao wa kula. Hili sio swala linatatuliwa na binadamu. Hili ni swala linalotatuliwa na Mungu wa kweli, sio huyo Mungu wa uongo ambaye kwa makarne chungu mzima ameendelea kuangalia tu watu wanatekwa na kuuawa, na yeye amekaa tu, halafu ndio mnamtegemea mpaka kesho. Kwa sababu Mungu wa kweli alivyoona mmemkengeuka, hamtambui, mmemkataa, afanye nini sasa? Hili ni jambo ambalo kila mmoja anaweza kulijibu. Halihitaji degree hapa, halihitaji PhD hapa. Kila mmoja anaweza kulijibu hilo. Angefanyeje? Wewe ungekuwa nafasi yake, ungefanyeje? Mtu anakukataa, unafanyeje? Utalazimisha? Mungu wa kweli ni upendo bwana, halazimishi kitu. Anataka uwe na hiari ya kuamua. Kama wewe unafurahia kuona kwamba kutekwa na kuuawa ni sawasawa, na ukaendelea tu kushangilia huyo Mungu wa uongo, yeye anasema sawa tu, kwa sababu itafika mahali hayo maumivu yatakuzindua. Na kama ndivyo ilivyotokea sasa hivi, ndio maana wengine tukazinduka, na baada ya kuzinduka, milindimo sasa ya mitetemo ya nguvu za kiuungu zimeanza kufanya kazi, kwa sababu tayari ndani yetu kuna uungu ambao umeunganika na Mungu wa kweli, au nafsi zetu zimeungana na nafsi kuu, ambapo kuna mawasiliano katika mitetemo ya nguvu ya kiuungu. Kwa hiyo tayari ndio maana kuna hili jambo la uvumbuzi wa watekaji pamoja na wauaji hapa duniani. Asanteni sana kwa kunisikiliza.